kama taifa. Bwana Speaker, nianze kwa kutanguliza ya kwamba gumzo linaloendelea hivi sasa ni kana kwamba ugatuzi umeondoka katika taifa la Kenya, kwa sababu anayenyoshewa kidole cha lawama ni rais wa taifa la Kenya peke yake. Na itakuwa ni unafiki mkubwa nisipoliangazia hili, kwa sababu tuko na magatuzi 47 ambayo yanaendeshwa na magavana. Na sisi haswa kama maseneta, Bwana Speaker, ni wasimamizi wa magatuzi haya 47. Lakini kwa sababu tumeitwa, ni lazima tuitike na tuoneshe uongozi kwa taifa la Kenya ya kwamba sisi kama maseneta tuko tayari kuziba pengo ambalo limekuwa likiendelea kwa muda mrefu. Bwana Speaker, nitaanza na swala la ukabila katika taifa la Kenya. Nitaendelea na swala la ardhi katika taifa la Kenya. Bwana Speaker, tunazungumzia maandamano ambayo yameibuka kwa sababu ya swala la finance bill. Lakini mimi kama Rais William Samoei Ruto, Bwana Speaker, nitasema ya kwamba tusiyazungumzie matukio ya majuma haya mawili kana kwamba taifa la Kenya ndio limeanza kupata uhuru wa taifa hili. Nitazungumzia swala la corruption, ufisadi. Kwa sababu baada ya mengi ambayo tumeyazungumzia ya kwamba hatutaki mapendekezo ya kutozwa ushuru yalikuwa yamepelekwa katika jumba la wajumbe wetu kule National Assembly. Senator Miraj, just to bring to your attention, there is a statement you have said, mimi kama rais. Nimepeana mfano kwa wale ambao hawakuelewa Kiswahili. Mimi kama alivyotangulia kusema rais, ya kwamba hatuta chukua suluhu ya tatizo ya haya majuma mawili kana kwamba tumepata uhuru juzi, na tukubaliane kama taifa na sisi kama bunge la seneti ya kwamba Asante Bi Speaker. Kumekuwa na malimbikizi ya matatizo ambayo yamekuwa ni sawa na msongo wa mawazo katika taifa letu la Kenya, Bi Speaker. Kule Mombasani, gatuzi 001. Kwa sababu sitaongea hapa kama kiongozi wa kitaifa, ikiwa nitajitoa kama kiongozi ambaye nimetoka nyanjani. Na namshukuru rais kwa kuweza kunipa fursa hii, kwa sababu chama cha UDA kilitafuta vijana wakakamavu. Na tunapozungumzia Gen Z, hata sisi kina Miraji ni Gen Z wa kutoka kule 001. Na kwa sababu tumesema tutazungumza bila unafiki, niruhusu Bi Speaker kusema haya. Kule Mombasa tumekuwa na tatizo la ardhi. Familia zetu wamepewa barua, na nitaomba nitaje vitongoji pale Bondeni, pale Mwembe Kuku, kule Likoni, Visangalaweni, kule Junda, kule Kisauni na maeneo yote. Na haya yote yanakuja kwa sababu taasisi zinapopeana recommendation, hakuna kitu kinafanyika. Sisi kama serikali ya UDA, Bi Speaker, tulizunguka katika taifa la Kenya na tukawaambia Wakenya ya kwamba kuna makosa yanatendeka na serikali iliyokuwepo. Lakini tangu tuingie mamlakani, hakuna hata mtu mmoja, Bi Speaker, ambaye amewekwa pingu katika mikono yake kuashiria ya kwamba yale tuliyokuwa tunayazungumza wakati wa kampeni tumekuja kuwafanyia wananchi wa Kenya haki. Bi Speaker, nikibaki katika nukuu yangu ya masuala ya mashamba, jambo la kusikitisha, mawakili ambao wanawasimamia wale wanaotunyanyasa sisi ni miongoni mwa viongozi ambao wanakwenda kuzima nyota ya jamii zetu ambao wamepokonywa mashamba yale. Bi Speaker, nikisimama katika nukuu ya ufisadi, ningependa pia kuzungumzia taasisi kama ya EACC. Ni jambo la kusikitisha, na tungependa taasisi hizi ziweze kuweka wazi, je, wale ambao wanaondolewa mashtaka